Unajua makuta inaikalaka ni mfungulo njua kuyua komportema ya muntu. Unajua muntu kama na mamoye faso ya kuchekuta asa kaka wana kanapata mamoye. Unaona? Sasa shona bule buka village yako paka nabo. Sasa chako kana na mwanamke mzuri. Njo kanaanza kucheka sasa mu français na makutire kana. C'est vrai? Ça fait comment? En tout cas. Tu me tues. Arrête. En tout cas. Aka wana kanicha kutomboka.